Guys, simu yangu imeibiwa, guys man. Nitafanya nini sasa? Sasa shida yenu ni nini? Hata lala simu yangu imeibiwa. Imeibiwa na nani? Nilikuwa nimeweka tu pale kwa dirisha isha. Hii plot ya kujenga. Huko haitupea amani. Wallahi imeibiwa. Endo ukatafuta huko chini ya kitanda bibi yangu huko wewe. Wewe nisaidie. Endo ukatafuta simu zako wewe. Good.